Karibu tena kwa kipindi, na kipindi kinaendelea. Za leo zina bo. Sasa si nini ndo mnapenda Alejandro maana sijui nini. Mimi hata siwaangu siku hizi. Say no watch Nigerian movie. Sorry. By the way, Masi, kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Lakini usinichukulie kwa vibaya. Ni sawa, is there anything wrong? Hapana, si kitu mbaya. Naweza kuja hapo. Ni sawa. Haya. Naweza kaa chini. Ni sawa. Haya. Masi, unachua venye sikuizo na kanga simati simati alafu kila mtu konje anasema venye wewe uko smart. Lakini sasa mimi angalia, nafanya hapa kasi, siwezi hata toa stocking kwa sababu na kafi ipaye. Oh, it's so, okay. Masi, unaona hiyo kawiki yako hiyo, hiyo nyomefaa hiyo, iko smart. Sasa si, unaweza nisaidia ukitoa anga? Ni kitoa, actually, ini human hair, it's very costly. Ini 12K. Lakini nikitoa, I promise, sita tupa, nitakuwekea vizuri kwetu mpya. Akio sisa, hawa ndo hata mimi nikitembeaka huko nje, na kaanga tu smart kama wewe. Okay, it's okay, I promise, ini itakuwekea, itakuwa tu mpya venye iko sasa. Sawa, nitangocha, akina usisahau. Siwezi sahau. Acha nirudi nikaoshange vyombo juu ante kikuchako hapa atanichapa akipata vyombo ni chafu. Sawa. Haya, sawa. Asante. Karibu. Jamani wigs, utamu wa wig ni kujikuna. It business imeniletea faida tu. Lakini tena ninaseka. Nitatafuta kichana mtoko kuchan site yako na ikasi. Habari yako mama? Mzuri, mzuri sana. Okay, nataka mchele kilo moja unauza how much? Kenti! Masi! Si unaka Kenti, si ni wewe Kenti? Ni mimi Kendi. Kenti, so umekuanga mkubwa? Ni mkubwa mkubwa. Kenti, na uriendanga wapi? Mimi niko tu. Uko tu? Haya, hii ndo biashara yangu. Nilianzisanga venye uri, venye nilitokanga kwa anti. Oh, ulitoka kwa anti? Nilitoka kwa anti. Kitambo nani hata nimeseka. Unakumbuka zawadi ulikuwa nilikuwa nimekupromise? Zawadi? Nilikuwa nimekuambia. Nimekuletea leo. Zawadi, ilikuwa ile vipi nilikuitisanga hiyo mata? Au kutupa? Si kutupa, nilikuwa nimesha kupromise. Kenti, sina umenifurahisha. Aki Kenti, unataka nikae .com. Kila mtu hapa, kila mama hapa ataona mimi ni .com. Nitasubscribe kuliko wote, alafu nitatembea hivi, nikitingisha kiuno, kitoko kitoko. Aki Kenti, Mungu akubariki, aki kuja unipatiange hug. Kenti, Kenti. Watu wa mayako za muyembo. Muyembo. Muyembo tena. Muyembo. Utama yu. Muyembo. Utama yu. Ando! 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 Ando!
uchaguzi mwingine. Akasema atatengeneza mbalambala. Iwapi? Ataleta baiskeli. Ambotela, ambotela. Akasema ataleta baiskeli. Iwapi? Akasema atapata viatu. Wale ambao wanasema wanataka lami ni nyinyi ama ni watu wengine ambao barabara ile lami nilisema kutengeneza ndio hii na mpato progress inaendelea. Nyinyi mlio hapa ni wangapi ambao wako na mangali? Mikono juu. Mikono yuu wale ambao kuna magari. Mwesimua lakini ngali na balabala na nguhania wapi na balabala wapi. Ngali na balabala. Simula honu. Nyinyi ni walela oi wa mayakus. Swali ya pili. Ni wangapi kati yenu ambao kuna kapaizikeli ama kipikipi ya kupitia kwa barabara ya lami. Ni nani? Sasa mwesimua. Simula honu. Sasa mimi ndiyo mdoya mwenyewe. Kiongozi ambaye anauletea maendeleo ya ukweli. Nimesema nitakata barabara ikuje mpaka hapa. Bahari yenyewe. Simenyamaza. Kile kingine. Ni wangapi kati yenu wako na viatu? Hii yako si kiatu, hii ni nguo. Hii ni kitambaa, hii ni $10,000. Hii ni mtandio. Hii ni ngozi hapo kando, hii ni ngozi hapo kando. Wewe kuja mbele. Kuja mbele. Wewe kama una viatu ndugu yangu nakuuliza hivi kinanga mpaka. Unajua lami ni hatari sana kupitia mtu ambaye ana piatu. Lami inatengenezwa na petroli. Utachomeka. Ndio mwasimua. Nakwambia ukweli mtachomeka na lami. Mtachomeka, mimi nataka mimi mwenyewe niweze kuwaokoa kama kiongozi wenu. Lami itawachoma. Ndio mnasikia na Martin Luther Black. Ai, Papa Luku amekuja hapa kuwaambia ya kwamba niliwaahidi stima na sikuwaletea stima. Hauleta. Ulongo. Hata kwaani watu wa Kangundu na wale wengine wa Mayako zimoji na kuulisa hivi. Ni wangapi wako na pasi za stima? Sasa stima pasi kwao imeingia. Ando. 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 Toi, toi. Wewe.